Asante sana Mheshimiwa Rais. Basi kwa burudani hizi naomba nimpishe mwenzangu kwa Paul Chitai aweze kutuelekeza. Karibu kwa Paul Chitai. Asante sana mwenzangu Mheshimiwa Rais. Karibu kwa awamu ya pili ya burudani kutoka kwa wanafunzi wa shule zetu za majeshi ya ulinzi ya Kenya. Watakao tufungulia Mheshimiwa Rais ni shule ya chekechea kutoka Moi Airbase, watakao tuletea densi iliyo na asili ya sehemu za magharibi yenye anwani Buyosi. Chini ya mkuu wa shule hiyo Bitabitha, waelekezi wakiwa Bi Sylvia, Bi Celine na Bilinda. Wanafunzi wetu wa chekechea kutoka Moi Airbase, iwapo mko tayari, kwa heshima muweze kutuburudisha. Asanteni. Hapa umri lazima kupangwa, wanasema kwamba tunakupenda mzazi, tunakuheshimu mwalimu. Miaka 3 hadi 5. This reminds us when we were innocent, now we are wise.